Bwana Warigani mwana Esiala Online TV, na karibu tena kujipatia taarifa zile za kimichezo tunazokusogezea wewe kupitia chaneli hii ya Esiala Online TV. Lakini nikukumbushe, kama bado hujabonyeza hayo maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, basi nenda kabonyeze maneno hayo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo tunakusogezea wewe kupitia chaneli hii ya Esiala Online TV. Na jambo kubwa ambalo naliangazia siku ya leo, hususani kwenye hanga zima la kimichezo, na tutaangazia kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo za ndani kabisa ambazo zimenifikia hivi sasa hivi ni kuhusiana na mchezaji huyo Clatous Chota Chama kuhusishwa kujiunga na timu ya Yanga Sports Club kwa msimu ujao. Wote tunafahamu msimu 2023-2024 unakaribia kutamatika na zimebakia mechi chache ili msimu huo uweze kutamatika, na zile tetesi za usajili zimeshaanza kusikika kwa baadhi ya vilabu vikubwa ambavyo vinawahitaji wachezaji ili kuweza kuboresha vikosi vyao kwa msimu mpya wa 2024-2023. Na katika tetesi hizo hapo za wachezaji, hapa nimesikia tetesi hii hapa ya mchezaji huyu Clatous Chota Chama, ambaye kwenye mkataba wake na timu ya Simba Sports Club unatamatika mwishoni mwa msimu huu hapa, na Simba bado hawajaanza kufanya mazungumzo mazuri na mchezaji huyo Clatous Chota Chama, ingawa mchezaji huyo bado anaendelea kuitumikia timu hiyo ya Simba Sports Club. Na sasa taarifa kamili ni ipo kama ifuatavyo: kiungo wa Simba Clatous Chota Chama anayemaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu hapa wa 2023-2024 ametajwa kuhusishwa na timu ya Yanga, ambao hawa wote tunafahamu ni watani wa jadi wa timu ya Simba Sports Club, zikiwa zimebaki wiki chache kabla ya msimu mpya kuanza na msimu huu hapa 2023-2024 kuweza kutamatika. Sasa mkataba wa mchezaji huyo Clatous Chota Chama na timu yake hiyo ya Simba Sports Club unafikia mwisho mara baada ya msimu huu hapa kuweza kumalizika, na inaelezwa kuwa Simba bado haijaanza kufanya maamuzi ya mwisho kama itamuongezea mkataba mpya kiungo huyo au vinginevyo, huku yeye mwenyewe akiendelea kupigania timu yake hiyo ya Simba Sports Club. Na tunafahamu mchezaji huyo alijumuika katika kile kikosi ambacho kilienda kushiriki ile michuano ya Muungano Cup, ambapo hapa Simba waliibuka na ushindi na kubeba kombe hilo la Muungano Cup. Na taarifa kutoka ndani ya Yanga zimeliambia Mwananchi kuwa Yanga tayari imeshaanza mazungumzo ya siri na kiungo huyo Clatous Chota Chama raia ili kuweza kujiunga katika kikosi chao iko cha Wananchi, katika namna moja ama nyingine kuboresha ubora wa kikosi hicho kwa kwenye kupata matokeo mazuri ambayo yataisaidia timu hiyo ya Yanga Sports Club. Chanzo hicho kimesema hadi hivi sasa utata kati ya mchezaji huyo na Yanga Sports Club umebakia ni kwenye masuala mazima ya mkataba, na hapa masuala haya ya mkataba ni hususani kwenye urefu wa mkataba, huku wenyewe wakitaka wampe mchezaji huyo mkataba wa mwaka mmoja, lakini kwa upande wa mchezaji huyo Clatous Chota Chama yeye akihitaji mkataba wake uwe ni wa miaka miwili katika kikosi hicho cha Wananchi ya timu ya Yanga Sports Club, ambayo kwa msimu huu hapa wa 2023-2024 imekuwa na kiwango bora sana katika sehemu mbalimbali ama katika michuano mbalimbali ambayo timu hiyo ya Yanga Sports Club imekuwa inashiriki. Yanga wanaamini ujio huo wa mchezaji huyo Clatous Chota Chama utaongeza nguvu hususani kwenye ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hapo mwakani, kutokana na uzoefu wa mchezaji huyo kushiriki mara nyingi katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba timu ya Yanga Sports Club imekwisha anza mazungumzo na mchezaji huyu Clatous Chota Chama, kwa hiyo tusubirie kuona muda wote kuanzia sasa inaweza ikatoka taarifa nzuri kwa mashabiki na wapenzi wote wanaifuatilia timu hiyo ya Yanga Sports Club, kwa mchezaji huyo ama kiungo huyo fundi anayekipiga kwenye timu ya Simba Sports Club muda wote anaweza akajiunga kwenye timu hiyo ya Yanga Sports Club, ambayo imeonyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo ingawa kwa kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja. Lakini kwa upande wa Chama mwenyewe ameonyesha kukaribia kukubali kuja kuvaa jezi ya Wananchi, yani ile jezi ya green and yellow. Sasa tusubiri kuona nini kitatokea, na sisi tutakusogezea wewe moja kwa moja taarifa kamili kuhusiana na mchezaji huyu Clatous Chota Chama ambaye anahusishwa kujiunga na timu ya Yanga Sports Club. Lakini pia njoo dondoshe komenti yako chini ya video hii, bila kusahau kulike, kushare na kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokusogezea wewe kupitia chaneli hii ya Esihala Online TV.